3-1. Palma, Hatrick. Stabu. Palma. Palma nini? Palma, Hatrick. Hatrick. Baridi itakuwa huko Trafford. Baridi? Uyo delete. Tunamdelete tu wakiananga tu. Sema tu Chel shit. Tutaongea. Unajua ule ni rude. Lazima tu afanye fiti yake kirudely. Wewe, team ni moja. Aje bro. Wow. So, great to have you on the show. Mimi nizotume tu jina na team una support. Rama, ya Nico. Mm-hmm. A diehard fan of the great and glorious Manchester United. So, mchasikia ni fan of Manchester United. So, mnajua kitu yote nataka kusema hapa itakuwa tu out of kiburi na kujigamba. So, weekend. Mnaenda kucheza na timu kubwa. Unaona mkipigwa ngapi? Wewe kwanza umeongea na madharau. Si majigamba hao. Ile kwanza kusema ile ni timu kubwa na sana Manu. Hiyo ni madharau. Hii Manu imeshinda kila kitu. Imeshinda paka Intercontinental Cup na unakuja kuniambia na sana timu kubwa. Gando timu kubwa. Sema ina tena timu average, si timu kubwa. Okay. Timu kubwa na 200. Sisi timu kubwa peke yake maybe Real Madrid. Hii nyingine ni vitu ndogo ndogo, average teams peke yake tunacheza nayo. Sasa so, jina timu kubwa toa hapo. Sema tu Chelsea tutaongea. Hey, ni sawa tu. So mimi siko hapa kama fan, niko hapa kama host. So sita intervene sana, nitauliza tu maybe scores unaona aje? Unaona nani anaanza funga na atauza sana. Ah. So obvious, Manchester United to win. 3. Tracha rude ball, achana na tenaga, tenaga ishaenda. So tata rude mwenye ajefika Carrington, ashaeka bao 5. So Chelsea tunaweza piga hata ikiwa kidogo sana. Ni 5-4 hapo, 5-4 hapo. Ndio tutapiga Chelsea. Na bao na lazima tuende na point 3 nyumbani. Hiyo nayo si hadi kitu tunapingana, hiyo ni kitu hiko. Bao 3-5 hapo. So nikiuliza, hizi predictions zako unatoa according vile game ya jana yenye mmepiga timu ndogo ama ni according to the same conform? Ah, sahi tuko form. Yeah. Sahi tuko form. Ile nayo tukao tunataka tena. That's what tukao tuna lose my game. So sahi ni kupiga watu na kusafisha jina. Hakuna mambo mengi. Si ati hatuko form. Tuko form kila siku. Ile tukataka tu tena kwa team. That's why tukao tuna lose my game, but sahi tuko sawa. Chelsea ushaisikia Chelsea imepiga manual travel. Okay. Atrafi ngile timu kubwa lakini kidogo. Ah, so unasema the new coach atasaidia sana upande wa atasaidia aje kwanza? Si kusaidia positive result. So sahi Jenda ame take over, obvious. Lazima ataendelesha ile heritage yake. So lazima atacheza tu ball yake unique. So unajua ule ni rude. Lazima tu afanye fit yake kirudely. Wewe, team ni moja. Sawa, there you have it. Next week atakuwa hapa atueleze mbona amechapwa na maybe wakibahatika draw pia atakuja tueleze niaje wali draw na alisema hakuna draw itakuwa. So thank you very much. Hakuna draw. Hebu acha madharau kidogo. Unajua ni timu kubwa unaongelea. Hii timu imeshinda kila kitu. Champions, Premier iko. Yaani paka hata kombe kingine inaitwa Intercontinental Cup. Manu iko nayo. Alafu nasema hii club ni kidogo. Ah, wewe wacha. So, thank you very much for your views. Memskia atakuwa hapa next week. Thank you. Naje bro. Kofiti sana. Naona timu ni kubwa. Ah, timu ni moja. Naona the Blues. Timu nayo unajua timu ya kusupport. So hata najua predictions zako zitauma ndani. Ah, zangu hazijauma nje bana. So maybe tuongelee tu. Unaona aje form ya Chelsea saa hii? Unaona aje inaitwa Maresca ball. Unaiona aje na maybe unaona results za weekend zikiwa aje? Unajua kitu ya kwanza tuko na Italian coach Maresca. Product ya Pep. Unajua Pep akionanga watu wa Pep wakiona Man United wanakuwa na mwemko mwingine hapo. Prediction 3-1. Palma Hatrick. Stabu. Palma. Palma nini? Palma Hatrick. Hatrick. Baridi itakuwa huko Trafford. Baridi. Hiyo delete. Tunamdelete tu akionanga tu. Wakituletea hiyo bucha. Baridi tu itasidi tu itakuwa. Thank you. Thank you very much. Umesikia leo watu wa timu kubwa wana mambo mengi. Waenda tu straight na wanasema Palma, Hatrick na prediction bonus yume ndani. Tutakuwa hapa next week. Tutakuwa hapa na watu wa Manchester. Watajieleza mbona walijigamba na bila matokeo. Thank you.